You remember this man ambaye aliyemwagiwa mafuta na Samuel, King Saul, son of Kish, alikuwa ni mfalme ambaye ni Mungu alichagua. Hakupigiwa kura. Wacha hii tunaambiwa tutokea. Tunatokea kama siafu. Yeye hakupigiwa kura na mtu. He was chosen by God. Na Mungu akaamrisha Samuel, "Enda umumwagie mafuta." Kwa sababu huyo ndiye nimeshagua mimi nikiwa Mungu, si mwanadamu. Mungu amemshagua na amempatia mamlaka. Sema enda umumwagie mafuta. Na Biblia inasema hakukuwa na mwingine ambaye alikuwa so handsome in Israel than Saul son of Kish. Hakukuwa na mwingine. Huyu alikuwa mabega yake, mtu wa kupendeka, uso wake, mtu wa kupendeka, paka Mungu akamchagua kuwa mfalme, akapatiwa nafasi ambayo hakuwa amepatiwa mwanadamu mwingine. Remember, before Saul there was no other king, because Israel was ruled by prophets, and that is why we had prophet Samuel.